Hapa leo yani tuuawe. Yani usikubali ngoja mama. Mama kama baba. Baba mama. Sisi tunaomba. Mnasikia nani amesema nini? Ona kama ndatoa wapi kama tunapewa. Mbona umevunja nyumba mjombe, mama utaishi wapi? Mimi leo ukinipiga mimi na leo utanitibu baba. Nilisema mnayo. Baba. Nilisema mnaoga. Miaka 65 hapa. 65. Umeishi kwenye ardhi hii? Ardhi hii. Historia ya ardhi hii unaifahamu? Naifahamu, na bibi yangu alikuwa amenielekeza na alikuwa ananiambia. Ameniambia hapa tulipewa. Babu yangu alitoka vita vya kuu vya dunia. Nisikilize vizuri katika historia. Walienda vita vya kuu vya kwanza ya dunia wakaachana. Vya pili wakakutana. Tena walirudishwa. Walirudishwa wakaja na miguu miaka 7 kutoka Cairo, Misri. Wakaja wakakutana hapa akiwa mzee Silimu na baba yake na mzee hapa mimi simkashifu. Akatisha pombe asali, blanketi na mbuzi wakachinjiana. Akatoe eneo kuanzia mwaka 1935. Na mke wangu bibi yangu amezikwa hapo. Babu yangu amezikwa hapo. Mke wangu amezikwa hapo na mtoto wangu. Mimi nashangaa tu naitwa. Nakuta nyumba inavunjwa. Na kuna vitu vyangu na hela zangu ndani. Na sizioni. Mimi sina kesi nao. Wananiambia wananipa muda gani, sina kesi na wao. Kwani hapa kuna oda yote ya mahakama ili notice kwamba hapa unapaswa uondoke? Hamna. Wewe ni baba wa watoto wangapi? Mimi. Wao ni marehemu wawili wako wao. Maana yake wewe hauna sehemu nyingine unapopajua hapa ndio kwenu? Hapa ndio kwetu. Baba na mama wamezikwa hapa? Baba yako alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Gerard Limo. Ambapo mzee Limo alikuwa rafiki na baba? Gerard. Okay. Yaani baba yako mzazi alikuwa rafiki na hawa? Babu yetu. Babu yenu? Na babu yake na baba yake na huyo. Walikuwa marafiki? Akampa eneo? Aishi kama rafiki yake? Miaka hiyo? 1935. Mpaka leo? Mpaka leo. Kweli naikataa kabisa, naipinga. Sawa ndugu yangu. Huyu anayekaa hapa ni mtoto wa mjomba wangu. Sawa? Hao waliokufa hapo ni bibi na babu. Umesikia? Bibi na babu walipewa hiyo ardhi na baba yao na Hawa. Sawa, na mzee Chino. 35 kuna zeni hata sisi nyote tulijua, tulikuwa tujulikani. Umesikia ndugu yangu? Sasa bibi na babu walikufa, walipofariki ilibidi sasa huyu familia sisi tukasema aachiwa nani, William ambaye ni huyu hapa, angalia yeye nini hii sehemu. Sawa bwana, sio achukue, angalia hii sehemu bado ni ya familia. Lakini cha kushangaza nimepata habari, mimi niko kule Maoi kule, niambiwa kwamba nyumba imevunjwa. Sasa sijui wanavunja makaburi wapeleke wapi? Sijui wanapeleka makaburi wapi ndugu zangu? Ni kitu ambacho cha kujiuliza. Ni kama wanatuonea. Hakuna hati yoyote ipi, kuna hati ya kuvunjia nyumba? Mimi nilikuwa nauza kuna hati ya kuvunjia nyumba? Ni miaka mingi 35 mpaka leo. Jamani, au huenda wazee washapata wateja? Mimi nadhani kitu kama hicho. Mimi nadhani kitu kama hicho. Wanakuja na wateja kila siku. Kitu kama hicho najua lazima ameshapata wateja wanauza. Hata ya mbele huku wameuza. Manake hili eneo huyu mzee wakati wamepeana ilianzia kule barabarani mpaka kule barabarani mpaka huku. Yote ilikuwa ni ya kwetu hii. Pesa huko ameshauza. Kwa hiyo utamu wa pesa ndugu yangu. Kwa hiyo muose fukuzana hii tena hapa. Mimi nataka uze mpaka makaburi. Naona makaburi tena nataka kuyauza. Makaburi sasa sio anataka kupeleka wapi makaburi? Huyu William amemzika mke wake hapo. Mbona hajamkatalia? Yaani mwenye haki ya kudai hapo hiyo sehemu alikuwa ni baba yao na Hawa kuja kudai, lakini sio Hawa. Baba ambaye alishakufa na ameshafariki, ambaye ni mzee Kateya. Ameshafariki miaka mingi. Yaani mzee Kateya alimpa mzee Gerard. Amempa mzee Gerard ambaye ni babu yetu sisi. Mwaka 35.
Wewe mtoto leo mwaka gani 2026 anaweza kuja kumhukumu mtu kweli jamani? Kuja kuchukua hii ardhi. Huu ni uonevu. Uonevu. Hii haitakubalika. Naitwa Mchungaji Abraham Laizer. Ni mdogo wake na huyu mzee. Mimi ndio balozi hapa. Ndio. Ninavyofahamu kwa siku hizi kutokana na utawala wa sheria, watu kama wanataka kufanya kitu chochote mahali popote lazima waripoti kwa wenyeji. Maana nilitazamia niletewe taarifa hii na iende kwa mwenyekiti na mtendaji, nao wani delegate nisimamie hii mambo ikitekelezwa. Mimi sijaona kitu kama hicho. Naona tu watu wanapishana hapa kila siku. Wateja hawa ni kaka zangu na mimi ni mdogo wao. Kulikuwa na shida gani kuniambia tunakuja kubomoa nyumba hapa? Sikupewa hiyo taarifa. Kwa hiyo mimi nilikuwa hapa nje kwangu ni hapa. Nikasikia mlango unavunjwa. Nikasema kuna nini? Nikaja hapa nikakuta mlango umeshang'olewa, vitu vinatolewa nje. Ndio akaniambia, nikawaambia mnafanya nini? Kaniambia ngoja tumekuja kubomoa hapa. Nikamwambia mbona mimi sina taarifa kama balozi? Basi fujo zikaendelea. Mimi nikachukua hatua nikampigia mwenyekiti. Mwenyekiti naye akampigia mtendaji. Lakini wakati huo tunasubiria process iendelee ije itulizwe. Nyumba ya watu wengine wameshapanda juu, vitu vimeshatolewa nje. Ndio nikasema ngoja niende polisi nilete askari, maana kuna watoto na vijana walitaka kumpiga huyo mzee. Ndio nikamkuta mtendaji kule nikamleta hapa. Tusaidie kidogo. Umesema hawa ndugu zako wa kuzaliwa? Ni ndugu zangu wa kuzaliwa, baba mmoja mama mbalimbali. Tusaidie. Historia ya eneo hili lilikuwa la nani? Historia eneo hili lilikuwa la kwetu. Baba alipeana kabla sisi hatujazaliwa. Na hata wosia aliyeacha alisema watu wasipopata mahali pa kwenda msiwaondoe. Na hao watu walikaa hapa. Kaka yangu ninayemfuata mara mbili, hata yeye alikuwa hajazaliwa eneo hili lilipopewanwa. Sasa kulingana na mimi sio mwanasheria, lakini nafahamu kidogo sheria za ardhi. Sheria ya ardhi inasema kwamba mtu akikaa katika eneo, awe amepangisha au amekodisha au ameazima, akishakaa miaka 12, hiyo ardhi inakuwa ni halali yake. Hawa watu wamekaa hapa, mimi sasa hivi nina miaka 70. Ni miaka mingi sana. Watu waliopewa hapa wameshaishi zaidi ya hiyo miaka. Sasa watu kiwaondoa waende wapi? Waliopewa hawapo, makaburi yao yale pale. Vijana wao hawapo wote, wamekufa wote. Sasa katika hii boma letu tuko wanaume 9. 7 wakaamua kuwanyang'anya watoto hapa. Hii sehemu ya Kaosho. Hiyo sehemu ndio imewapelekea hawa kwenda mahakamani. Wamepiga hiyo kesi tangu 2012. Mwaka jana kamishna wa ardhi akawapa ushindi. Maana yeye hakufuata sheria. Ninavyofahamu alitumia ile kitu ya kusema wengi wape. Kama mko 9 na 2 wamekataa na 7 wamekubali, basi wengi wapo. Ndivyo walivyopata ushindi. Lakini kiutu hawa watoto tunawaonea kwa kweli. Siwezi kuremba kwa kuwa ni ndugu zangu, lakini wamekosea. Historia ni kwamba babu zake hawa ndio aliazimwa na baba. Yaani waliomba tu kama hifadhi. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda wakajimilikisha. Ndio ni kwamba walipofariki hii nyumba tukawajengea sisi. Ilikuwa imevunjika. Sasa tumehitaji baada ya kutushtaki, ndio maana na tukanani. Kama mlifuata utaratibu na mliwazima, iweje sasa kwenye kurudishiana mnaanza kugombana? Si wao ndio walitushtaki mahakamani sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku mkashinda nyinyi? Kashinda sisi.
Sasa hii taharuki ikoje? Labda mmetoa taarifa polisi mwisho wa siku, sababu mnaweza mka broker ndio alikuwa atakatoe maana ya na maana huyo dalali wa mahakama ni nani? Naam. Dalali wa mahakama ni nani? Dalali ndio huyo ambaye court broker jina lake ni nani? Court broker jina ngoja bwana, sijatupa jina lakini kidogo. Baada mume wake kufariki tukamjengea huyo bibi nyumba hii sisi hapa. Sisi ndio tumemjengea huyo bibi wa huyo baba ambaye alikuwa anaitwa Mzee Gerard Limo. Baba alikuwa amemwasima ukikaa hapa kutafuta mahala pa kwenda. Sasa baada ule babu kufariki akasikwa hapa. Kidogo mke wake naye akafariki akasikwa hapa. Sasa ambao mliwagaiana wale ambao ameasimwa. Sasa hao waliobaki hapa ni kwamba ni wajukuu aliobaki hapa. Huyu alikuwa kwangu, huyu anaishi hapa, akawa yeye ni mjukuu. Ni mjukuu. Manake hafahamu hata historia hili. Hajui kitu yoyote. Hata mama yake nafikiri hajasaliwa wakati wao sasa wamepewa hapa. Sasa baada iko hivyo, mheshimiwa, tumekaa hapa, mkubwa wetu akauza sehemu ya nyuma, ilikuwa ni moja kwa moja na hii mzee wetu ambaye ana macho sasa hivi. Baada ya kuuza hapa ikabaki sehemu. Hii sehemu ilivyobaki, hawa akaenda kutushitaki kwamba hii sehemu ni hawa kina Gerard sasa. Akaenda akatushitaki. Mwaka gani huo mlimpa aishi hapa? Ni muda mrefu sana. Mlishindwaje kuwapa ka ploti tu ka nyumba ingalau mambo mengine kana? Angekuja vizuri tungewapa. Kwanza baada ya kutolewa taarifa juzi na kamishna wa ardhi, tulipoitwa kwenye ofisi ya Olwirian, akaambia waondoke haraka. Okay. Dokumenti ambazo zinaonyesha kwamba eneo hili ni la kwenu na baba alimkabidhi. Dokumenti unazo, sehemu hiyo yote ni yako mpaka kule chini. Hii yote ni yetu mpaka kule. Ambapo mmeshapauza. Hajauswa, sitaishi. Wetu kote ni kwetu, wanaishi hapa. Unasikia bana? Sehemu iliyouzwa ni pembeni ya barabara kuu ambapo ndugu yenu ameuza. Sasa baada hapo hawakutushitaki. Tukapambana, sio huyo anatushitaki, ni mmoja ndugu yake anaitwa Herman. Tukapambana na huyo Herman, kila mahala tumekwenda akashindwa, akafukuzwa. Baraza la ardhi amefukuzwa. Akaenda akatushtaki kwa mkurugenzi, akaambiwa lete vielelezo kama hiyo sehemu ni ya kwako, ameshindwa. Baraza la ardhi ameambiwa hivyo akashindwa. Lete ushahidi ya mtu anayeongea kwa mdomo kwamba anatoa ushahidi kama hiyo sehemu ni ya kwenu, ameshindwa. Umehusiwa? Hapana. Bwana, mimi naitwa Sikoi, mtendaji wa kata. Nimepokea taarifa kutoka kwa uongozi wa kitongoji husika. Nikaambiwa kwamba kuna watu wanabomoa nyumba hapa. Nikauliza wana oda ya mahakama, kwa sababu taratibu zinaelekeza oda ya mahakama ndio inatekelezwa. Kama hana oda ya mahakama wasifanye. Nikamwambia usifanye hiyo kazi. Akaenda polisi kituo cha Ngaramtoni, akaambiwa rudi kwa mtendaji wako wa kata akakague dokumenti zako. Nadhani alipoambiwa hivyo hakurudi, akaja kutekeleza. Sasa alipokuja kutekeleza ndio vijana akatokezea hapa. Mimi nikaenda polisi, nikaongea na mkuu wa kituo. Nikamwambia wamekuonyesha document? Akasema nimeona document lakini hazijakamilika. Nikamwambia ngoja nifika hapo. Nimefika hapa nauliza wazee wangu, mna oda ya mahakama? Hamna. Nikamwambia wacheni. Ningeikuta kabla hajabomoa. Haizi kubomoa kwa sababu oda ya mahakama haipo. Ndio. Kwa sababu oda inaelekeza kwamba court brokers wale wanateuliwa na mahakama. Wakishateuliwa na mahakama lazima aende kwa DC. DC atawasiliana na viongozi wenzake kule. OCD ataongea na mkuu wa kituo hapa. Atatuma polisi, mimi mwenyewe mtendaji wa kata nitapewa barua maelekezo nije nisimamie hapa, kwa sababu kazi mmoja wapo ya mtendaji wa kata ni simamizi wa amani kwenye eneo lake. Kwa hiyo haipo. Ndio maana nimesema chochote kisiendelee. Na kikiendelea nitabidi sasa nichukue hatua nyingine. Umeshindwaje kuchukua hatua hivi? Kwa sababu hawa watu kama walivyosema hapa hawana document yoyote ya kudhibitisha kwamba ni oda ya mahakama. Sasa hatuamini kama ni kweli ama ni uongo. Umeshindwaje kama mwenyekiti wa
ulinzi wa kata kuchukua sheria dhidi yao kwa sababu kituo cha polisi kiko karibu hapa? Tayari nimeshatoa taarifa polisi, wanakuja polisi. Ndio. Wito wako ni nini zaidi? Wito wangu kwa wananchi wajaribu kufuata sheria, kwa sababu nchi yetu ni utawala wa sheria kabisa. Wafuate sheria na kila mtu atapata haki yake.